Et hélas, on dirait qu'ils sont comme l'actualité. One. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوتو تشايليا إيكيو مهلاني مجون راو خانيو تيبيا كني نمو وانونو راني رزي فامي زهانيو بإذن الله الكريم. أشكو عليه أشكو وانفمبلي تاريخي نرارو ياهو مزو مارسي ما زيوزيلي وشرين نانيرا نزيدو وساني وكاتيكا هونغار جو ميكاني لجيليهو لحي بوليميكي هاتو ياهو أشكو عليه أشكو عليه إيكاو karimwambia oni ukaya unumwezi ikao ngalindao erjerinjie haruma umwezi mtukufu wa Ramadhani biidhinillahi karim yabodo tsombe ya Mwenyezi Mungu tinazimshindao ya rehenti na muo rinjie haruma umwezi uo rijerikene motena reutimizi
c'est polémique. Wati mani mwenyanyi, kamla sini mwushangirizi wae mwenyasi elas na balas. Osikwa leo hama kama lada, hama li namna mwaishi ya, e mesaji kao tene na uyele hayabo, nando la wanruwadwe ya ka mnavokali wa madishayo wa, doesheli ziza ya makswada ya hensi harumwa ya polemiki ya hatu, na de dhulma ya madishayo wa dhulma ikao karna ujua ibadili, haurifani se, na dhulma itoka yonzi haukaya, rimambia ni uka e dhulma ya madishayo wa, yue isaita ganda, rewakubalia na ukaya madishayo wa wai de imamu ya tendea enya madhalimu. Ya huo de dhuali mungu ulo aruma e Facebook wa. Rimambia ni ukaya habani makuswada, inu hejina umra, ya bo kabati namna ikao, karajuju wa ukabano, ribulie madishayo wa, ya badili haurenga nrabo, haurenga batani, haurenga wana senario, ya dojabani yeweleza harume Facebooku, ili ya doturne wandu haruma ila prinsipu. Ne prinsipu lezemaliza wandu ya dhulumu wazadatu. Mwenshi hata mpakanda abasa, malisha ewa wakatika uyoweza harenge intervention, harongo wa haonesa, bali wandu wa mana wana washinda nao, shai dosye ya samra, katusubuti hata yairu wa kwa jito. Izo alama nyu wandu ikaonga aminio malisha ewa, kali nudhu walimu. Hauka engewa nuhaka fundi, haka uamrisha ase njema ya haraza zembi, hajoka abasari zambao, nge mru wa uharaza zinuitebwa ikao de zaji o samra. Sha, uliho, ye mru ikao ye dhualimu, karambu wauka, kada usubuti, hata yato hunda maswa, ya njia yetu seinu. Yede mana ikao nge bidio wanruwa ele wane rongo nzima. Harma zila spindi, zamadisha ya wadungo ujabanu, eni kawandu leson, wakumorua eleweka madisha ya wa, katina leson zao ni kawandu. Haukaya nge mparsel, utunguo. Gena izo ikao mjojua ya zikome. Na deze, toko ikao nga zusio mandamu, la kanza tese mru, la hakanza ya fanyi mnapibu wa biashara, ola shamadisha ya wa, ola hajibadili zizungo zae, ola nongo zinji zinji zinji, shamadisha ya wangu wezo hajabanu, hajamba kana ngena dosye treluru. Shazinu ikao nga zilingana unae, zinu ikao nga zifana unae, zinu ikao kazijamwepeka, kazijamkuka, gonoka hamaka na usubuti, mana owanru ikao, mwabanu, wajura mwaka hai, ibanu madisha ewa, leodo joko reje wanru ikao, wafanya dhulma. Yabu lazima wakumuru waelewe ukaya e prinsip dosye lonio, dea abusu ze mali za wadadatu. Wadadatu ikao wakanza wende heji. Madisha yo hao waganga za heji za hao, neze umra za hao, hata mpaka davasa uwasubuti wazirongoa, mwa uharuma 200,000 euro, uwaturongoa wanikuwa miadi ya ukaya mujoka uwabeha, hawani kaze viza za hao, manesa hakubaliwa, eze viza za hao, waje, wende, ya heji. Shaharu mwele kumela mwadolimu, na huo mwezi wa marsi ikao nga nendawe uumba mungu, lejeri njia haruma o mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujoniko wazata hatu waweze visa. Ujowanika eze bieza hao. Uwanru ikao, kwa naka henda, ujowaramburse mapesa hao. Yude suje mungu kuri linda na malisha yao. Leo musabaka, leo wanru endao Senegal, leo wanru wajuka henda atiji Maroku, leo haina mahala juka nzawe huo wanru, kujujua mbo mwajua hae uo, shaizo nungo ikao, gazinji yao, zikomeye, mnyezi mgu ya mwoneseni, juma zila nrabo ikao wana wengu zipangu. Haukazinu, mzamba ukan inusu jenzima, badizi nzandi saranzi hale, yode mana zilova na waka weti mnu mzima tuwa nwaili, zila hale, ijo kirikenga mwamba wa mzili wazi, shwede shatunga rulova na udumu shileza, yezi nuzanyumeni, buko zandi sa kweli mahajana, sha haina mfumtano, haina mwezi, haina ujwafanya zipindi, haina usiku kumikoni toba, ibanu kamtweshelea, ya umtweshelea zilo ningone kamtweshelea za juzi, yudi mana ikao, karna ujua ike karma shele zizani, ukabano zipindi ya zimoteo, inuna mna ikao ngutota ha, emna mzi wa uyanshi wa hae, ya jua uyanshi, sha ikatina hata, mbaroho ya ukahariba nunguta huu Kur'ani, ya miezi mgu njaru mazifubaza wanu, katina haji.
baiga kana ne haja ya kuwana hajutelia kane haja ya bamu wadzadzi haukarudushu waka umori uhamba ukaya hari mwana yohanzi wabu majajua ya honi haina sakirika balangu wanzo mwana balangu wanzo nzadze ranzi kabla ukayanze mwana ya weka madisha ya wakutuwa nzo wadzadze wanu izundabo kuna ujua hanzi zo wana hao wana hao ngona haja hindi na wesa uja wanga mizo wadzadze hao yode mana kanga reje zao madisha ya uka erandevu ya heze nungo muhimu sahati komore aktualite banu walo juma kudetekte haina wizi haina ndrabo ikawa ngono nozipanga sinunga zijandisa nongozi njii zinuzandisa wazata hatu wakaanza wende heji na umra warengeze maliza hao wacha uloba anu utungu wamba lipua kuu likaza titi rejeze ukaya izo wacha hau izo nizo kawo mnyezi Mungu uhayole hau si uungu manunawe haukaba nunga wandu ikawo zaadhabuza hao kazijoka handisa ranzida honu duniani. Geka isa ila richare ndeyi hotena, wende waonize adhabu mkuu Mwenyezi Mungu ya wahansizi. Nadu wanurikao, wajirendao, ukangwarengawe Kur'ani ya Mwenyezi Mungu, weirumilia heze faida za nafsi za hao, zijo uwaranje. Wawanurikao Mwenyezi Mungu, hawahele usiu, wanumadhualimu ikao Mwenyezi Mungu, wamanio na uwazia watimdhukuru. Kinyume nesa wakuja haba ulime hangu nufumbo Mwenyezi Mungu. Yaunu ulime ufumbo Mwenyezi Mungu hanzia hindi. Do dhulma, do janji, do hada ya wakumori. Ya ukana mje baba mimi mru wali. Wali wa dhuahu hata mwishi ya hede hajirende yuka ya hariba la parona mtume. Nuhili wa zazatu wa dabihe ya uka hariba nuenda umbeze duwa zao. Kamunambuwa wakumori. Uka ilodele ponzi zima malisha yewa ya taya bakishenilo. Lohinyo wa komori ya jirende kawali. Ena mrambie, eduwa iko kubaliwa, ya mdukoyo kubaliwa duwa. Eka mruvao za haramu, halala za haramu, hajuharu wa za haramu, habanrabo, hadhulumu wanu. Umrikao mkomori, ujokaenda ya mru mekari ya duha Mwenyezi Mungu. Na mrambie Mwenyezi Mungu, na mrambie harumu ule Mungu wa dunia unu, mru wakohenda hata hahaja, oha ministri, ti president, sindola wazali wa sumani wanu mwinga oo, na tuhamba waziri mzima. Mbra tahende ya tahema na here ngu hazini. Ena mna kuchibali ya uchibali ya namnaji. Chutaheze ngonjema ya vae, ya temara shimema ya jia. Ya jipage, ya nzobo tasi, ya juhe, ya jandalie, ya meze, ya tende, no biro hula, kablia ya lera. No ileka waziri haja ajue kabala mbrisa atendengi yao. Kamjuha amba wenda wa Mwenyezi Mungu. Ramba wati do raisi, wode ministri. Kujuhamba wenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hina mnaka ubidi mri ya jibalie. Hindi ya jithilishe. Ya jisisensini. Ya uneseka mimi nsina hata mbapufuari ya Allah. Hoso ni mwawe nga mhutawo mhaja. Jumwe tabu ikaw minsina bezwe nuhambie. Kabati mrunona bezwe ambie Mwenyezi Mungu ya haja yae. Mwenyezi Mungu wesa ngujueze haja za nyumbu wa komori. Ngujueze haja za anyu za huwa nrupia neze shida za anyu. Yusufi hindi. Luto jithalilisha. Welewe kaila mitiha ni Mwenyezi Mungu ya were yao kuidiriki. Hakabano zinu mesaji. Zinu mesaji kwa Mwenyezi Mungu yokuribeshea. Harenge mana, haritole mbahazi, harifanyi ajau, harende uwade, harisisi ila mitihani. Kwa mguta huyangalie. Yeo mtihani waerewa, jumu muhayati wao, kujoka usingatia, ujobu shiruweze heri uso ni mwenjao, hamojoka ushiriki. Singa rambao kahaina mru mkomori. Yatahamadisha yehwa ya mumbele duwa umru ushiriki. Haka uwa sawa na mru ya roha endata hemgangi ya mtashi yezi hajazai. Awe mru mushirikina, umru mushiriki. Haka kuna ujua kwa we mru ya himabani ya dhulumuanu. We mru ya ziyabani wa rote ni hijazi. Shaike haringo mrumo yende ya mumbele duwa. Ezi nduwa ndazi vipwa kumoro. Poge madisha yehwa, banda hadhulumu wa zaze, banda mukaze migalabanu. Ya huwa nruwa luwa wade, rajara mwambia ni kaola katusaidi ya wanruwa luwa wade. Ola kukazo migala. Haka madisha ewa, uo eka jihazi. Madisha ewa uzaloha hayata ajalele shehe. Ya huwa ya kele bujiku, katujua ufanya hazi hindi. Eka tulokade makalima, ya ujabanu, ya butuli wanruwa zitwa. Ya mrenge ni mali ya hanyu, ya hemi shahara ya hanyu. Ikawo na msamahani, gamju hao.
mwende mfanya hazi hili mshinde mwangalie maisha yenu naona hanyu mtibi. Madisha yawe sio kazi hichi. Yabo lazima e hazi alonio dele juzo la ze tabu za hanyu. Dele juzo la ze shida za hanyu. Dele juzo la haizo ikao Mwenyezi Mungu hajojibu alizifanya. Yodo jamtinieni misiri, do jamtinieni kana mtoze sadaka bazo zokairi. Do jamtinieni kana mangalie baba ningebidodo saidia watuona. Ili ndi nyinyi mkaneze sentiment ya ukabanizi kweli. Kamjo jifaro sio na Mwenyezi Mungu maudu ukati wa mwana maitambia Tanzania msaidie. Shanga mdiwaze makswadan ku ya ukabala mtu tenda ajisaidie. Ewe mndu mmadisha yewa yanzia mimi ikaunga mtoweze mali zangu simika ado zitabitambi. Hanzia nsifanye ibada ya Mwenyezi Mungu. Hauzia nsede hijas. Wede mndu kweli usikinio mndu irewe. Na mrabi arena wede mndu ikaungu usikinio mndu ulo irewe. Madisha ya waya imabano ya dhulumu wazazi wa kaumanza. Wazazi wa manziza. Wazazi wa mrenda hindu. Mwanao sukwa leo. Na mwangalie sukwa leo. Na mwangalie video ikawa kumura aktualite wa kawibita. Ya efu wa yedefamu mwono wazade wa wateshele ya bala. Mana hindi wasawa ele waka madisha ya wali nubiti. Ya buku wana ujua ujikaza. Wabakidao na bidi. Wadua mangu watoa sadaka. Wanike mwizi. Ikaonge vano hae dhulumu wazade. Zuede zekose kasi mwumadi shaewa, raka uja rurejeze, rwambi kuna ujo utowa wanru, harme suje, vane suje ilo muhimu ya reanti Facebook wanu, sinongo zinji. Udhulumu wazazi wakanza wende hichazi. Udhulumu wazazi wakanza wende umra. Hawamba ndrabu, hawa hadaya. Huja Mwenyezi Mungu, hawele usi uha mananawe. Ahumania ukai hata zila wakauzi unra, Mwenyezi Mungu huhozu, hauhozu kunu duniani. Wede ujoo naishwa. Ikango kubali, wanruwa uremele siyawe, unuduniani, kuraji malisha ewa. Wede fundi mtukufu, wewe malisha ewa no wizi. Ya adhabu Mwenyezi Mungu hanisa unuduniani, ya jau hatimishe niyo, bumalisha ewa. Hawone kango rejei. Bawe na mfuzu amba unruanda tae samaha. Urejei ujio tae samaha ya huwa zate wa wako saa, bali nudhambi liuhusu oda unuwa zate wano. Geu taheze nziya za ukaya, waliweze maliza hao. Wetina hizo, yeshida cha hunu dunia ninga shurunga wa tentu joka ufa bumadisha yo. Hatentu joka ufa uzumurijie. Hawkazi ndezi alama waka uzumurijie ha. Uono kama madisha yo wabasa kutusubutuwa unesuma ananulio. Urejei amadu wakati watao prizo ya moroni madisha yo. Hakuwa kati ya rejei ya tao prizo ya moroni. Kabati ya kaujua kama madisha yo ha. Nge Dubai haonge Maroko haonge mahala. Ato uja tiramu wafanye senario ya hao, waorganize kama madisha ya wange Marseille, haisa haja Marseille, ngo wakatula hariba la nguruohe ende Senegal, okomoringa mwishele yao. Yode siku madisha ewa, ya kahandiso oneseze destinasyo ya huma alani aliyo, denchu tiramu ya kauja ya mtowe, haruma, sheibanga madisha ewa ya kaya, nade sheibanga shauka kautataya, kachaka usubutia mbaba anu ya kaya. Shatiramu asubuta paru watata hatu, haja wa unjilia. Allah wa kubaru takbiri zirelo. Ya waka madisha ewa isa wa suili hunu Marseille. Basentu wa vili. Madisha ewa wa ivalizi harivala ngondo Senegal. Kamzeshele yao nga mfikiri nga mzeshele yao. Ranzine ntuyo. Duwanu waka ujarambu ewa la madisha ewa ngeenda. Abasa hareje upo nde depar. Manarambu wakana rende Dubai. Dubai rahenda wakomo ririmderanje madisha ewa. Hawka yelu elewa ze kosekansi. Zamsababisha hata mpaka na basa ya tosubutia njia hata rume konti ya Facebook ya hale. Hawkaka na usubutia mbezinwachi. Izo ni sasababisha hata basa ya mba wakana ngene skali za 3 juru ya tuparo amba kuma halani kweli ya liyo. Haja mufanyo ni publikaso uka ngema hala tiji Zambi, uka reguda Senegali, tiji na uvi, ngena 3 juru, ngena 2 juru, shahadi waza ukabala amba le 28 fevriye nguko iho. Ya wako mwori nga mrambu wao kama nisha ewa hareje inge ankavali rane namna ikawo haka hatataya. Hauka basa katusubuti. Ya ujua kaende Nairobi. Wakata kwenda janja mna mwana ola. Aminio kakana usubuti ya reje iwo tenenda janja. Hauka wako mwori sa umuhile wakabali kulima nisha ya kutu balavalizi. Endabe mwana wei mwana wei mwana wei. Haringi hata awa enzahe. Hata mzadzahe kweli mna mwana. Wako mwori kamtura mbu wakana ula muhima. Mzadza mwana bale mwana edabu wensila putali ya tawenzae.
Ewo mzaze dobi ya jozifanya harumu mimi mzaze. Madunga ya erdarasa ya madisha ya waitu yo. Na mrabi. Eshini rumbila shibi. Shambu ya chumalama nahe. Yende ya mvurize ya tawe. Eka zoti nukazo zota abu. Haunukaya. Kairi ya tapalele kumuyulaha. Sheke madisha ya wangu jovano mbro ya nima pesa. Katwe shele ya mzaze uo. Ukana atoti nzo mbabie. Ya tuenda unimwa nahe mbabi. Ahu ya mbakangu respire. Ya huya mbakai hawa. Ipanu wakumurili la washe imani. Katuele wakeze nungu za jiri ya mzadze ola. Zila nungu kukabati mzadze. Ya jozifanya ikatilo kazi zo shida. Ya wakartumla piza. Hawkabu hanjiharu mepeja madisha yewa. Hanjiharu mepeja madisha yewa. Hatuharu mamashaka. Hatinzwa bie. Madisha yewa hendea mbea ula. Hatinzi bie. Henda kumfanyile kampanyi. Yerenge mapesa. Yende za. Hata mzadze haroha. Hachile mwana. Hamba la pitali nga mjoju warenge jukumu. Lapitali warenge mwanangu wa mangaliyao. Shama lisha yifanga jazia. Koreje itena endea tumele tumulae. Kosweni mwana naola. Wetina kafanya tambayirumbi. Choka yonzi. Yashile mzadze mwana aliyo kangar aminio. Ke mzadze wala nge harumashida. Kangar aminio ke mzadze wala ngutambio. Hauka haina tabu za mru izozo koda honi. Sharanzi za roha za ncharwe dunia. Ya jujumbu za uka harante mwana hatawa. Amjoka mzadze hatumala naliyo. Kazi mtabishao. Shai yafanye. Ya wizu nongoza kwa bidike. Wanuwa sikimiane. Wanuwa ni kamadisha yo. Walinuzu walimu. Katina hata mbarongo ikao. Nguireleyo. Katina hata mbarongo ikao. Nguireleyo. Hushinda. Ya tinjie. Yafanyeze dhulma. Shai yode shatungari mwambia. Unikabu. Kongo. Karjoba kiba anu. Ile domo shelezi zani. Kamadisha yo. Arasari mzia. Hata hula ya dungwa ende fanya senario kana ujua enda. Buku wako mori kwa na ukiru watowe. Wala wakaudo towa isa wa mtawa. Wa mtuwa inkandu ya juba ya andrabo ya heila. Haba kisha dena gashi turamu jimba. Hata kamina tuwa makata tatana diaba sa ijom kilisha kesa hamlawa. Hauka rambu wakange harumaya dayanti. Ya bonjo kirika hamlawa yalama jakuboweri wae. Kartujua shata sande ya wakawaoda wala ikawangu wajirenda wakari kwa kurubia umyezi mungu. Kartujua halima habda la baodu wazaze ikao. Warengeze mali wakaundaze faida. Wende weji, wetende we jangali ya ranzi. Weundaze faida. Shangari vumbu wao. Wanuandu ikao wabasa wesa warambu wa wakakumora kutualite. Zila tindabu. Obangi wakumori watukufu. Wakati uja. Waushinda mdodunga nzima hanzima. Zila ndabu za madisha yu. Inga mwishere haka mtuweshele ya kama nisha iwa kazi za wanurandevu ya Mars. Rirantum sabaka katil Kur'ani. Au karimu ambia ni gajazifanya. Abasa javu fanyo prolongasyon. Karimu lilo devi finali ya huwa naume. Ika unge jofa yishefu mtanu. Ya waparte dela ha. Wajuka ujamese wangalie uwezo mruaji tena. Wakeze devi finali zirewa. Waone namna wajuka oriante. Ila deba ya hae, yangalie namna joka uja. Shasinga aminiyo. Mwishi ya, wanawala ujoro harumwe tumwendo wafanya, wakaudu wakato ibada, ya mujo desiste. Jamadi namna ikawu ha desiste, hafasa wakumoringa mwanao. Shari bakisha harumwe madam shinzi, ya hepolemiki hatu, na de dhulma, ikawu karchaparu iransi, ya radhulumu wazata hatu. Madisha ya wangari mlinda wa harumwe zenda bozari. Banu ho karim linde tukabo karim aminio kakutu kufanya nongo. Shari wambe mnyezi mungu. Wanruwa loba nwa zingarele girilele kurukutu. Waelewe kama lishoewa. Linuka hati ilifujare. Jindule nzandabu. Na henda mruwa saidi yue mruwa yi. Yabona rijuwe kawe muu umri kawe nge kinyume na usilamu. Haukaya mungu kubali ukaya o usilamu hatu. Wanujua uhimiliana baba. Wanruwa dhulu muanru. Ukubali ko silamu hatu wanujua ukawazima wadoshangiria mruwa mbondrabo. Ukubali ukare usilamu hatu wanuka wazima wanuwa tinia dhalimu ukatodo hiba. Sigara bauti lo silamu wa kweli. Yabwa ena mrulo yabo wesa roha harme ezenzia nezida story za usilamu. Yabwa ngurejei harma silanzia za ukufar na ujahilia. Na weli mruisa wasule harumu kufarnu ujahilia. Oh, katika harumu na mnyezi mungu. Wabu mnyezi mungu wa mtuwa. Hamriguru. Hamba enda zao jashetwani. Wakatika wakahenda ya me. Ya nikwe puvwaria ya jadu subia wanadamu.
Ya wali mwambie ni kawali mazetuwa ni hunuduni yaani. Nunduwa nuika mwa juwa ukazi numbi. Shavu amba ukana enyi hindi. Pokozi ukazi chamusuni. Ikamla singo mwiyo. Ngo nwaba saa. Ya tuthulu mumzata hangu. Na tumba nafasi. Kujuambe saa joka thulu mumzata hangu. Eba joka wadu ambaze tara. Ngono na tinda bie. Hasibabudu wadzata hatu. Maisilamu. Nenda Dubai na mga mumzata kujuambe saa joka tindi mumzata hangu. Baba joka hundu wata mnaansi hadu zingulia. Amani matahu wandu. Joka ujava na mdu wa intimide. Babu tinda si. Sisi mduka jure intimide. Ena mna iyo. Awka sisi ngare aminu mnyezi mguransi. Wede mduri mriya uwashi yecheba hiu mnyezi mgu. Kwa wodo uri huisho, wodo juka uri fisha. Wodo uri kubaleze nje marafanya, wodo ujue zendabu ratataza umuoni, nane ze kweli, razi itia umuoni. Hawkabanu, rituyo nene heizu ure chawa zamba wanu, shahe na mwanda mgena izu ya tataza. Shahe zo mdo kuhomba, kamuguna jale kizu na tataza, ike yode heri ya huwa andu izu watu ujua. Izo nabenua, ike yode rigwa ya Allah subuhana wa taala, ya rigwa ukabanu kamlasi izu ya mbao, kwa mbonunguza msinadi, au kuzwani wanu. Singara mbao izo ratataza, izo de zito chomjibiani, zito mtabishani, sha izo rabenua de zilo na khairi nanyi, zito mridhiani, ziridhia Allah subuhana wa taala, olionda ula mdungano, radungana ili, litiane mwono kwa mwono, ili rende rakombo we ehaki, omalanirio, riwane no wanuikao, wamba ungu wadaiyo zehaki, kinyume, wadhulumuo, wakomori, ata mpakanda abu ngarjotsa hemo nyasi, elas, malani kaonge usukwa leo yaje ya shehelezize bae sila ikaonga fikirio juma shikambwa shamadi shaewa yaliyo banu ya tungo ufikiri ukaya banu wanu wajoka udiwaza au wanu wajojua wambe hata walemewe singari mwambia ukaya mkaidindo mkaidindo madi shaewa au de ekipu ya komora aktualite wazima nwandu ikaongo waminie dan wa inu rilo banu rashangirilana ili rikombowe haki. Hawe ye mkaidi de thwalimu na ushangiri na wala washangirizi wa he thwalimu. Ya wata mpaka da havo, kartahe mwanyasi elaso malania liyo, ili ya charni keza haya wakangarujua uka emasihu isa alape, na usiku wa maudu, karomba mnyezi mgu ikahena mru, karujua urejei, haruma eze kamala adazahatu, rebehe owana omolikoli bidhi nila ikarimu. Kamjua uka ya havo, mduha amba fataha fataha, shanga mdizu wa tao tena kaa kasiri kasiri. Tastahe mwanyasi elas. Wangalizi watu kufu wa ikumura kutualite. Mwanyasi elasi ama rahaka chaparisa ele juju. Yabo hata mpakanda yabo. Ngaricho ure ingambavi leshele zizo o wakomor. Ya ukaya banu zinu tinongo zilo nyangu. Utoka rengo wakati wa hatu. Rijeba na ina usiku rudumo shele zizani. Sha inu namna ya mjitoleyo. Inu namna ya shele zizo wakomori. Wanruwa tidi waze. Mavali muhamanda yanu. Ketaho jitihadi. Hawkai jitadi yo di joto ngeso wanduanu weo wapuweze mvu. Shai silansi ya huwa kumori. Rakarajwea ukaya evalimu. Ujojua uchabanu ya dhulumu mru. Ya rengeze mali. Endezahe. Iyo namna ikao wakene mvu. Mana barika wandu ikao karchakao subutira rongo. Sheza leo. Kibijua kumori waelewe. Ukaya ye mkumori saha elewa. Kena ukiri dhulimu ya keneze mvu, ya renzi ula mdikao, hadhulu mishiha, ya baki hodingoni niletora mulae, ya duhamba nsusubuti nendena edai hakia hango. Yoni zora mwambia likao msomunu, ngebidi uone, watike mrujo dhulumlwa, hauno haya, hoja ya jitamke. Watike mrujo dhulumlwa, hakubali ukabo ngujua pwesheo, ya mravaze malizahe. Ya kubali, ya mrenda mwanamtiti, au mhadaya no mikarandevu za ndabu. Shenge bidyo mruwa elewe ukaya, hotenose mrikao hadhulumu wanru, uo mrikao mwatsahao, warejeze dingoni. Hau kabane dhuali mwinu, edhulma inu nungo na wanruwa njiru mwambiani, kabu wanru wa subuti uwa renge amaliza wanru wanu, wazirenge wamba mwabesha wanru, mwishi ya ruwalo Dubai, ruwalo Komori, ruwalo Faransa,
warengao zilu za wakomori wambangu wazibeo masiwani, wende wazila tabahi. Yabu hizo njizo mtahu wakomori warude yabu, yabata mpakada yabu na ripare mwanyasi elas, mwanyasi la salasa, ya jari nike makalima ili lijeri mtinenu wana vokali, haka emasiwa leo, karna ujua upleta, haka usikuwa maudu, usikuwa kawo wana, kwa endawa homo likuwa libithi ni laikarimu. Wange narangalie kanga rujo parise mwanyasi lasa lasa ya bo elasi ya tomo stahidi. Wangalizi watu kufuwe kumura aktualite hata mpakanda abo narichilie mwanyasi lasa lasa. Mwanyasi lasa lasa, salamu alaikum. Salam manajas kamlas MKD madisha yewa baada ya kubali ukaza zendrabu hizo de zimlisa marababe ji manajas kamlas ngar shukuriao awo tayari kuwa ho ukashiri shababio wa komori ya ukana rimambia ni ukana ni madisha yewa safarainu haelelea aelelea ukana karna utomba nafasi ajirende ukana ili mkaidi wa herezo inu aina rimonesao safara inu ukana ekipu ya kumura kutualite nga siwa kaidi anae nana dum karna umba nafasi vanu atavala paka rejezaze maliza wangu wakaiza lati mali ya nikiwa kelea stere kdenu wangu zahe okay. Lati mali ya nikiwa hene ya loru mia kiu nafasi chazi la mali ya nikiwa ya vehi wanduwe chikachashida ya wavea na rejezi si mali za wandu zeno kuzi mungizo nyangu chavano ndo wa shangirea mbadisha ya koko atuwe lewa uwaziona uistizai imanu uziruruba nikirimanda mwani kwa mali za wandu makubali ya ukana mbadisha ya wani kwa mali za wandu yei wai ya kubali uwanduza hewa kubali ema bandia hewa kubali ema susuwa hewa kubali ehe Ewa nujiruro baru kalama kishepa tirejezi za mali za wanu indri Banda ya riada ya ukana haringizo ajans Mabandi yada wakama unadosu mutaba angizo ajans Wajamunda kazi lana rabu kazi ajans Ajamba ukana harihati ya arma stiti ya ministeri ya hechi ya maka Zijari zidemote kazi lana rabu Oku achazinga rama kisa wana Eba kujoka uranda kenga utakuma kisha yukata na kisa wana. Kwa wana mwani za bariki watuta waramu ujurulua rumu ya disinuiri. Watuta ni wakana wanu makisha yu hazi ya wanadabu maisilamu. Watuti mizi ya mguzo ya usilamu. Isho lisha yuwe ya duniani. Isha yuwe ya duniani yu jeri ya mbunye mjeze mgu. Makisha yu hazi ya wanadabu wa jatini ze mguzo ya usilamu yao. Na mwana kwa ze mguzo za usilamu kizo tsanu. Yenye ninga mjirandeo konti ya ukalama isha yuwa habloke wanada mmaisilamu wajatimi ziza kuzota anuza usilamu wao yuwa leomu mungu mapesa ya mwadoma wake nyumba na mjoka mengwani maza nyumba ya wode fondasyon de mabriki de beto ha? Etaloshi neze finisyon ele ukama wanada mwajahara haunjila mapesa hafanyaze nongoza hezo pia ija wakati etaloshi kajafanya ani kambu mapesa na fanya taloshi kaja mfanyia imona damu kujoka mbrindi kujoka mbrindi arma nyumba yae kao investisese malizae pia wanzaja fanya finisho ya nyumba yae acha kudumbua rekeze maliza izo ndizo rimweleza unima ya ukana malisha ewa wanzaga watu wani wafanya usilamu wao wakubalika Mwenyezi Mungu ya mzima wafunguze tsumu watoweze zaka wafunguze tsumu watoweze zaka wabakisha wakubalika Mwenyezi Mungu ya mzima kama swala tauza kusomura wala wafanyize nguzo nne wabakisha ni heji definition ya ukamilisha usilamu wao wajawa undumbua wa bloke cha ubani harigeze maliza wa bak afiche kundeke mguu hariba ngebanu udomba du mwaneno siku hari mguu jina kabuli usubutia lwa wakana wanuka mnuko kwa duwa yonza ni mbro ya udumbua heri nawe ikanga wala kutali uranza ukena metso uyayukuchi miwaya ufanya operasyon umadishai ikanga mkuzurisha asyo mkadutungwa mani mkadutungwa metsa unyajaya teatre uudia sozemu okay. Ranzi sinema
akutina duwa vano joku badiwa zekuwa zako zosa nrapo umanisha yawa yoga rwambiyao zekibala zako zosa nrapo nano wakumori wasako wa sirapu wakana zwe ikibala za nrapo umanisha yawa iwa kumori kiswa wati juwao wakana nabu makatika wakumori hata wakawa hara kwa jako nosu mutafu umanisha yawa mana zeni wazani lunga tofimu ama wakumori sarapu wakamu ule uchwai na ushi Madisha Karchapa Lugosiji, Regis Maliza Walu, who was all Gimilia Armale Mutsilabu, or to know Zibi, Ulimilia, Shazi Maliza Walu, if you don't see Regis, Nabu, or Nicaradev, Yaukanani, Luoz Mars, Lulusuketsu Yanisao, Pabako Jura Bulse, Garbulidao, Luoz Mars, Yabulidao, Musabaka, Tijen, Isokarcena Janizo Suasaya. Izaga tsoko fanya rapeli wa kumori wa ramweza ramboza hapo chela ndevurulina ndeze mali za wangu izo nizo rihulinda unizo kumani shewa haukana wanu ambao kanani vanisi siu si magiri hao aziti magiri haina juma wambao si makaibi siti wakaibi haina juma onokodo dutuwani ima tubuhu mimbari ni hula Enu siko tusome aya hiyo. Inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aina rahaa rajatuna wa daswale juma lazima hatubaishe nisite wanu. Lazima ya aya yuja yura peli bele mana rajambanu rifanyawe rapeli ya mnezi mungu ya randa rifanyi. Mnezi mungu ya randa hindi. Mnezi mungu ya bokana Dieu ordonne la justice al abd. Ibido rokema justu. Armazi hadisi zimu. Ibido rokema justu. Inna Allah ya amuru. Inna Allah ya amuru bila adri. Mnezi mungu rexige. Rokema justu. Armazi hadisi. Rokema justu. Armazi jujma zaki. Ya wane wakarana utuwa shangiri ye madisha ye wa ni zulma ya he na waka zulumu wa zata hatu ya we justice ingi yoda wea na waka mwisho kana haina juma ya tumungu ni wala ina mwa ya amuru bila hadhi ni wale esan nizi mungu mri amrisho rike majustu rike mawa kweli kwa nwa adili fwa nwa kweli isanirri wala isanirri kena defesans risaidiyo wa zulumi shirao Tanganyeze yezeze liya. Wa ita izi lkurba. Tanganyeze liya. Utaneze liya da zinu. Tukana wala unadaza kwa dhululula. Ritiri wa kikaribu na wali wa shangiriye. Wayen hani fasha. Muharazo. Muharazo nungu za kiuchafu. Nizi mungu harazo. Wayen hundi. Iwanunga fikir ke aya ila mkuda. Tumungu heo wala hini. Chuma noresha liza za marene. Zabarini tumba badira tumbo emu kaidi. Enu siko tutarishale za ayantima. Rangwe ntuo sila mwaja. Ina mwara ya muru bilandu. Iba izo sarichi ya relewa. Chema na reshele zizi wawo. Rikenere peli ya ete nukuzila. Yukala mneze mbumbu rexige. Tutle somen ingara rapele wawo ya dunyuyo. Yabo hate jume jawe choka ucha. Yibidwe somen yore kema justu. Nyeze mbumbu rexige kema justu. Ritanganeze liya. Zengen izo. Karono mdata kwa dhulumlu wa rimshangirie. Ina kia hendrajai. Rihanazeze. Eze mbogo za kiuchafu. Mbagisha wazifanya wangu. Nizi tabiambi. Nizi mukari. Walibari. Nuru mahalaikao. Nizi mwa insiste. Walibari. La injustice. Habana mnamaraze la injustice. Mpano usilamu hatu ngarudu kubiada. Maudu takia maudu kaburi. Karona wa injustice. Tainu. Yabelu haa. Alafunga wanwa lubano, wafikiru kama gani yunu stikzati. Tabo, sisi izo nizo sisi rapliqueo, izo nizo sisi rapliqueo, nizi mwabari liba na walbari, yaarizu kum, laranda kum, tabakaru, yaarizu kum, mwumfanyo ni mawaiva, nizi mwumfanyo ni mawaiva, e mawaiva nda ya mwana ya mwana ya sikablasi, narifanya wakumo ni mawaiva, laranda kum, mbese laranda, gamjwe shelea, eza kwe, Kananga wangubani, wablokeze servo zao, kwa tuta hawesheza kweni. Ya wanda zima rdomu withiani, wanaina usiku. Ngole mnye zimuga mbarudomu withiani, yu mwiziyo wangu, hena pandreti, kujuhamba siwa nadamu. Lazima, ya haithu kum, laangla kum tathakaru. Kaina usiku nga jomu withiani, wanaina usiku nga jomu withiani, wanaina usiku nga jomu withiani, wanaina usiku nga jomu withiani,
moja tatu. Yule mana ikao richo uranzi indele mana richo uranzi au kana mjeze mputela wakana wali kafiruna humu fwali mune ya makafiri ya makufari wali mafwali ani mjeze mgumbuli zaniso vuluma na mkafiri wali kafiruna humu fwali muna ya mafwalimu wali makafiri abu hini mreka mgu mjiwa na mafuluma humu tsengelo ya ukafiri wanuza kani mtuta mwele wende alafuze rezao siu lukanani madisha ewa wele waze ayazinuneze alitizenu pia chumotwa luche adayaba luchinenda kana ringe na duwa ike na duwa na pisafi na tikende na mungu wanukane ayayo mneze mpano wali kafiruna wali kafiruna humu fwali munu ni makafiri wali mafwali mahu ya weni mdula njara mwakoza uvulma umru tsengeleo no kafiri mneze mungu chukumaza kafiri alafisho nito sisi le wanao nisoba alo baka malishe baro armo kafiri ya lumu o na lutoa ze maliza wangu ya rejeze watatatu ili wajoda watimize finisho ya hosi la mwao mananyasi kamlasi naam ya munga nchoka utimizi hindi ya mbanda mnezi mungu harateshele sisa harateza na muhadithi lukutsi mnezi mungu esisa ya mnezi mungu ya hadithi lukutsi mnezi mungu chuka wele ya mtu mandirect niyo yu waziwae pisansa wala anaverse mnezi mwanda ya yu hadithi kwa yu ujula mnezi mungu ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wajaltuhu bainakum muharrama falata walamu yorumu wangu tiharamisha nafsi yangu wadhulumu. Tiharamisha mimi wadhulumu mru. Alafu tijali ya daina anyu. Yo haramu. Nje dhulumiane. Yemangu mwaroma ishaye wangwa tawe niwe dazi banu. Zinule zima kari mweleze ni. Mwenye zimungu ni wangoje nungu hizo. Ini haramu tuvulma tiharamisha. Zulu. Nafsi hangu mimi mnyezi mungu tiharamisha atina uvulumu mwanadamu tijali ya daina anu ike haramu umruvulumu mwananya mtithulumiane kwa hivyo kutisi mnyezi mungu ere mtume direct nafungu mwana uvuluma amandizo mkanda zao wanurene mama kwati runa mamadisha yipa ya mtukufu mkuna mtu mnyezi mungu no viko tukuza mamadisha yipa manamba kwa nukwataru mwusilamu. Haa, nisi umgangi wanyo, ni ujoko umgangi wa pemba ureigo, ni ujoko tukuza madisha iwa. Shikade mnyezi mburi mkaminyo, wamba ukana haramisha dhulma, hajali ya yu iki haramu baina hafurti dhulmiane. Kwa mburi mnyezi mburi, sisiri mkaminyo, aminu kama madisha iwa wasange aru hatushi, na wani sensibilizasyo ndio muhimu wananyasi kablasi, au kana, na mungu timonya jizinji maskini ya ima shababi ya lawa wende sombi ya ufoye ya uladil kumuli ewa warere yao mesaj warere yao video na mresaidi ya baba lunga nye emedia hanyu nye ulungwa mreveshe video ilu mrepartaje video ilu na mresaidi ya mrepartaje video ilu baba nina zorke na vina partaje warere yao ahika gara hadiso bububu wanada ewa nga mwene wake mbu ya mtahazini umru vulmu wahaidi ya watate wa maskini wana mashababi wenji kwa tuzi juwa lewambia kwa tuzi juwa mwamba azitolo ushangiria zulma chakarijaka uzi juwa yotabu ya kredi maskini yotabu ya kredi wakane mashababi kwa tina kredi ya utia wasuiveze na kuzula armu interneti yodi mana kange bidio akamwaze radio ze FM ze hadisi zinuzibu habwa ili watuana ze kredi wa sensibilizeye au kanaba mwa sensibilizea na sirubu mwa mwa diaspora rulo na zekredi chwoto tuwa la walo kumore hata kwa tuzi chwo wakwa chumru temwanya jise timunda rune wakwa leo video ya wakanari wa partaje bangwa zwa kumru msaba kanaba dani ilo kwizi nare kurani onje mashaya mshagira ni ilo kwizi emali njoka uniko izo maliza eji na unga za haramu uzo swadaka za wanu aga jaka ujua masikini anga mjozi juwa usoni ima manabu kamchumwona enamna mjoka wendesi wa mpira ni mmadisha yo ya wazo niyo ratukangare njeze juma hizo mmananya sikablasi liweshe marahaba nami ukana mkaididro
Maraba menji mwanama la salasa uliho dezeda kika wazirenga wa sheleza wa Komore hawanike darsa muhimu au kaya banuho mwesheleza zano zo nusuru wala wanruika odu wa amini. Kala aminio ukaya umsafara koti mwangu mwanama la salasa au kaya wanu emadhwali muwanu wanu madhwali mukau aswili ujirenda kama wana mvu. Haujita upepo, haujita pompi, ya ukavala wo kwa jadiha, nizwe ikao, gazi wa hunda wo. Shaiyo de mana, wacha ura kahanza la shelezize uwa Komoro. Ya ukaya banu juma, ukaya madhwali muanu kwa tuonesa, ukaya wala wadihi, izo ndabo omuoni hao. Mwana malasalasa kambina suala na kahanza ni huzise. Yewo wengo hisije mmadi shaiwa. Ranzido wakati renda Dubai, raroha, rahaja, madisha ya wademdu ya luar mwerezo inu, ya subuto ya mbe kaheni mahalenda o, yoho nesa, ensienda o, au nesa ukange harma ensi, esafara leo wanungwa rambuwa uka madisha ya wa, hachanje metodi, au kakatu subuti, ya onesa okweli o mahala niali yo, shangwa nziwana publikasyo, ya ungo juonesa wa Komori, nongo hindi oli ukawe mtaalamu wa uraraya. Amali ni wakumori wazishudi yao Malisha ewa hafato msutu wa heba futa Okanae za kweli malisha hongu mudenzo Wona malisha ewa ya kawlo karma de gra Yeli neze ideni Awa hangi harma baiza mama Na meza macho mayangu Na jisi rizo mumdenga Ata mbabaru walo matrimu Maskini mamatila teri katika pablo Mudenzo Zuri za kweli Habaru mwamdema ule kutu Odo mwangalizao Asati edara ila ya mkwila Rukuwa izaruma janaza Balika mwono le kuba ila lukuja Ila edara ya mkwila Vala mtu imbali ya ni mala endao Edara ya mkwila Rukuwa ize janaza Asani soitia Akala mbadisha ewa Ali, nabi mharo kala kala kwa ufaziyali Afaji malile bafuta yae Ukarene yukataju jifi ya ziyani Chato shida hunde bandara Ukarene mdihize Lolo muso wae Lolo muso mbadisha wa daula Ukarene kese nungo vizo ziro Mwona sani soto ya bafuta Nende dara ya mfu Alambaze ema isiasa na loya hapa Ukizwa da edara jambadisha ewa sawa swini Eka mwona sani soto ya dara ya mfu Balema iti ya sanga aloe hafa. Na bala ye mbikao de heli ila maskini. Atangwe lo nziani atabu kwa tujua. Mchungu jenda nziani. Mbuna mbe mwiso mwema. Mbune zendore mwende yao. Mbe mwiso mwema. Yatife nziani. Yatife nziani ya rengwe dara ilavi hizi wa badu wanuko kwa nji. Nesiyo zare. Udo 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 harara seruloniyo. Umadisha inala shetwani. Inala shetwani urejezeze malize wanu. Kana shetu ani mtaere wazeze wanusoma Nika mwanzo mkeo mkaidi Nukambia mkana mkaidi no Na mwumu isuwa kukuna mka mwema Mwumu isuwa kwa tayo Ujibalile za raya mfu Mkana mwono mkalani Mwujunda hata ufenziani Watina mkana wajo mwumu isuwa kumbadisha yawa Na nizyo tilizo nikombe yao Nia nikombe yao urejineze maliza wano Usaheso maha Asi wanada mwusi mdo usomi Nizavira Ili mnezi mmojo uriswami ni izo urifanyao. Shakabli ya hizo, ebili ukawewe urejeze, zemaliza wano, usadesoma hando usami hilo. Kukuna mjua leo, urende wano nai, ufanyi wano kiburi, uji hatabaha kutina hata mbambambamba, na ingono haya, wakanuli yongorengo, ezara ufunoto dingoni, ili wakati wone, ele choma, shoma shanku uwanjia. Udo mso wako mbandisha ewa, mso wako mbubungaru wambiyao, ya wende mwungu kangu kazano ema nungu rafamia ukala plus wakati mwavirao plusi zaimu zako za juwe nuha au kanari rafamia ukala garabia uga nafasi mpaka alizamu watatatu zireche mwumadisha ewa mkaidindo marahaba mejini lejawabu wenda walitekeleza ukala lakeka ngazidenzao nade manda mwikao haba saa katujua uroha rahae jati ya idara mrakobe izuwa izuwa alama ya zila ndao namna izi ujiro madisha kwa ya nshio shawa Komori nganye abu nga mfikirio uka iladu binadamu singaro mbao uka ya haina mru wanzizo mru yohanzi za mru khairi hamombele ya duwa ya rohe harumu ujingalu nuo uka mtuamini uka zinu nyanzo za mru wauna mru ya potea ya tawamji ya tawansi ava sayalu nzi ya nadungu balemba dara
wanadamu hamba kana ruo utukufu ebo utukufu ndao nguna jale mtsiunda ya yabo hama kalma mwisho manama la salasa rejua ubaza mpango rilengeze anteni hujua mbio wa Komori kanga wena nogo wadiwaza hujua mba kalma hindi mbisha maraba wala wandika wangwari mugao tanguwa la atavanu mwa aminio ze hazi kaudo spanishao hauzena imani yenye ukalani precisie vos sensibilise yele manoko sisira mwamiani yele mtahaoni ya ukana rasu rwaluku mkomori rwaze fami jilo rwaluku mfaram rwaluku ma la renyo rwaluku ma yod rwaluku mwot haina mbuju mbuka unge karibu na mbamisha ewa na tuliwe ingatayo misio principali yae ya msensibilise ili liwatowe amu fujari no ujinga uluha armu mbamisha ewa yale tuonao ze faida mahedi wa zamba usikwalewa armu fanye defamu rona anoshe hatu ikao wajimobilize wafanyao ze aktivite zao mwamba mnezi mgu wawasaidie nina mna mnezi mga ubia strukturi hama nizo uchao ujizo organize wanuko nao wangu hizo na transparansi hizo strukturi ya bilize tiniwa kasi mmanishe wamu idia kasi wandeno wabuzae ya zuya uvulu muze swada kaza wangu elefanya plezi li Dubai ino maala ya ndao doku limwesheleze ni ukana uwaru hizo nizora kauduma mbiyaniba ya ukana wano wano wasaidi yao iti inungo wenji wano wadimilo sila muinungo wenji pasi jambadisha ewa na mfajeze resherche mtahoa nguwa kweli wakazi hau kweli walo harma transparansi walo harma usaidizi wa kweli mtuweze sadaka zanyu mfajeze jema zanyu mkesu yuzi ya ukana njema zanyu ziwasuili umaharmika uduma zikusudia na mtiregemi kambadisha ewa ili anofanya ubandi wae nile mabandi yae walo kumori ili ya nuja wala yuro hamacho zekiriba la kufanyo njema tigara aminu kambadisha ewa kakera manjema yoni maana ikawo mnyezi mbuleo mvulihisho baada ikawo hamtukuza kajarangu wa utukufu mnyezi mwiamnika haka za kufanyo kibri ili hata ya subutia zi ya wadumazaze wasini wafanyi nguzi hata na usilamu ufikirikawo mnyezi mbukujo mtukuza mtukuzo na madisha ewa jirete zise urejezeze mali za wanu au continue rwambio kanga tiwaruda sinawe mkaidilu maraba menji mwenyasi lasalasa masume mafairi waangalizi watukufu wa hekumara aktualite hamade namna makauzilunga ilo namna utuesheleziza ukaya haina nongo njema lazima wandu wazishangirie wazishukurie ya wadu utaha haina wandu ika wangu wafikirio ukabala madisha ewa wakao mdunga sababudo usilamu wakao mdunga sababudo urenda njema mwambie nika wandu watahu waredeze njema wa wenji nga una mikonsi ikao nga ufaiyo wakao wafikirio ezaleo na maudu mwono hamade namna hiyo wonge ingatu para wanuandrika ungu wazingara ukaidi waelewe ukabadisha ewa tide mdrika ungu juka wabalenda mnyezi mgu shaki nyume ngu wabalio enda haruma nongo umbi wanaleshetua ningeni ngosi watizingaregira ukabadisha ewa isahara mbua ukaya ezenda bozahe mnyezi mgu wa msisi daraja zamsini mnyezi mgu ngubuo wanuandrika o kamjo isha haruma maha shirini wakaufanya kisio kwa chaparo la hii haruma ule mengu shayo de mana ikao ezenugozin tena hapo acha unyumeni wa kwa waone yabidi wanrua bulie wanrua doonesa wetsi na kanu wafanya oria akamono wakati ikao wazazi wao wakaenda watie mapesa au mapesa kama wanuniao warumia sababu nzia Mwenyezi Mungu waambia mapicha ukakarti tayari mfilme au ka yode soda karito wao sisi karna ujua honesa ama ukumbi ula toa 50 ula toa 20 ula toa 30 watie mapesa au romba Mwenyezi Mungu ikeze nzia ikao ngwa zombia wazifanye eu project ila toma ne malezia wana hatu ya jake mema Mwenyezi Mungu awasaidie ya saidia asonti pia rike wandu udusha ngiria eze njema ritawe rilani eze nongo mbio bonge wa Komori gari mwambia unikana madisha ewa ekaya ngo wambo izo wa Komori washeleao wa ulinda o omwezi wa marsi unu izo miadi ikao kurenge urenge uka uhadaya wala wazazi watusubuti waje watemanye ukawone sakanga ona tomaya ukawabe obonge ngarilindao jobe heba ikemru mzima ufanyala mapichao ujombe tweti mbeya mzima ba tobe ya mzima ba malisha tobe ya mzima ba nemi tijo tsa malisha yewa yabe mzadze yakosababisha mzadza ya somei team na tobe ya mzadze mfunga basi wakati wa Komori kwa jone mzadze mfunga ya kensi ya rongo ya mbewe ide la mzadze hawike kambasha wa Komori kwa jojua na nuwa mjini mfunga manangari protegeo, wajujua mzadze ya kafumbu lando. Mweje,
warambueka sisi ngara aminio kama madisha yao kana paro chobe hata mru wakati unga mjoishe mzaze uo wakati ya joka huja ya onese ila raj nena mna ikawu madisha yao haelewa kama madisha yao linu thualimu thualimu ikawu logu badili mra tespri hata wewe hende ukawu shia ula mruza ya urende zema ya udailieze hakizao ujireli shangara mbao kana eze kweli zoto bakisha kweli hata zijezike kweli wangalizi watukufu ngara aminio kaya risari beha ila risala yosu kwa leo na usu kwa maudu. Ngaromba mnyezi mungu ekanga sinamuo. Kabujo kabadzima ni mwanyasi lasa lasa haruma ezepa. Swa sauti isha Allah. Sekirite trefor. Mashehi wahu wa Senegali. Hata ya jandarmeri ne polisi ya Senegali. Ne pinga tuka yabo. Hauvirili ya imavoma na wada ule waha wajoka ukayabo. Ne mavoma na mapasadoni wajoka ukayabo. Harimu imahafali yao. Mimi ntina haja ya majandarmeri wa nivirili ya Senegali. Wale ntina haja ya mapolisi wa nivirili ya Senegali. Senegali huo mimi. Mina sekirite ya hangu ya mbao. Sekirite trefor. Fundi na mtuwe video. Na muziso wa yo Senegali. Amjoka Senegalari mwefinali. Senegali huo mimi. Mimi na sécurité très fort et chakula niko kuna shuskane warandira shejato malalio wanguki misiwa metera ya hule e chakula shiskanewa shopi wani wanasho hatu wa komori washipiga wako ulo wanjo mahalalio wanguki misiwa iho mashini iwaskane bofu wallahi l'azim uziswa na zonu wa Senegali ngente video hiyo wanazonu wa uziswa wa Senegali ya chakula shutu wa mashini shiskanewa e kaka jatulo puwazo e kaka jatulo mbahirumbi low battery. Chini tena haskanewa ekaka tinamba hindumbi ngesha hula shikubali wa shirengwa ngenrili nipawa tena yesha hula shashija shiskanewa yabani wa haskanewa yeri rengesha hula nishigeze hiyo awo wa shibali ya wora unokasego wa shibali wa hiyo ni uzisi waranti uzisa wa komorawa yikuwe kamungwa mtia nitengele ya nilaulie bofundi yomru tsaha intervasyo shiguina jana omru ni wona hatari wa muhawara ranzi omru tsuwa ni komiani kumhono yole ukabaya na mashaka yyo security trefor de security nkali ya Senegal de security plufor ya Senegal uziso wa yo Senegali na mwuzisa wa joma miyani bo watukufu ya security kunibalia uziso wa komori ranzi hatu muhawa wa wakumari wanzandro salamu alaikum yukabaya na mashaka omruto shina lauli ya ranzi iyo sekurite totali total iho iho tiko mori iho tinga zita iho tinzuali iho tinmali eshele watito kamurani mvisa uka utuwa kenda kumwe finali Senegali ya madungo wenji utuwa chilo huloya utuwa ya mwagwe ule mabunduki Senegali power on YouTube mode Bluetooth connected. Tisa timambia ni mwa watukufu. Wakatiyo ya FBI ya Marekani tume harimwe sekirite. Tena sekirite. Yele jeshi la Rusi li tume kwa kapitali ya Senegali. La meba ranzoni hula uliye mwafundi Jibril. Ekanga le vushila lini la uliye. Hoto tengele ya ranzi. Linre salamu ranzi. Kali skanewa leje shila rusi gali tu skanewa rahale ja penetre ya zoni lebeza li penetre ya woyohangwa yohangwa yohangwa sefini sefini ekamwado ja penetre ya zoni ya mze ya liyo wachina uka haskanewa autorizasyo yetolo na muziso wa lo Senegal mbati jo shangaya fundi mtene yawo sefini sefini wallahi aqsim billah gani mlabioni kamye sungi umbeluni wallahi aqsim billah gani mlabioni kamye sungi umbeluni jibril anamwambia msuma mjanu karim liani sifla wallahi ngamzambo ili mmone ukamtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu kesema na jina hilo mwanza lakini mahaba ya mtume muhammad wallahi wallahi tsporo mtume tabiri ni kabla nzima ranzina sango hata leo yenu sio mtume tabiri ni kabla nzima wallahi amtamani tena ni mmone kabla ya sasa wallahi amtamani kabisa sasa ni mbona mtu metabirini ili jeru mbona mbeoni wallahi tuona tabiru siku na iona tuona marongo wa msirini wangu wa kazi wangu wa kazi tuona mriahi mautoma wa imba titengelea
سألوا لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لا إله إلا الله، عمر بن الخطاب اسمه لاهيني. سألوا لي عمر متمايبا تجات كم صدي غني ولا كم صدي غني وتمرات أن تسمع تجلا حصول تجلا حصول سلوا مرن برونغو سلوا مري هانسي واو كاريبو بالا هكانسي وانغاليو نم نوانو ليو وسونغ وسعساو يمبو أنجما هيجساو يمبسو مما جساو سسرو أنجما زجساو يكي يبلاتي أنجما يجساو إنم نات بسام ينم نز سيفا تهيسو كويمرو متكوفو تتجليا تملوكا منكم خلو ملولي باوي متم محمد لا إله إلا الله اللهم صل وسلم. سبحان الله وانغاليزي وتكوفو واي كورا كتاليتي حتى مبكا دابو بني ينتظر مياني والله لا يظلم الناس شيئا لازم خدمه الله الاسلام كانوا ظالمين يبغوا الاسلام دار الشريعه واحد تلاقيونا لازم سبحانه وتعالى يا بيام تشوي داوود عليه السلام هذا يوم تشوي داوود يا داوود قل للظلمات الا يذكروني ام يما ظالم كواتسيني فموه فاني اذكر من يذكرني وانغاليزي واتكوفو هيكم راكتواليتي مرحبا منجي مسيو مما خيري كارتونا ناتسينا هرمو ميبانغو خاما داينو ومنغو ياجوري هانسي نمو بإيدن الله الكريم اتنبقان دابو زجاما بيا سلام. Je m'appuie à...